na precautions lazima iwe. Kwa hivyo sisi kama wananchi tunategemea serikali kuu na serikali ya county, lakini hawatekelezi wajibu wao kwa hali nzuri ambayo inaweza saidia wananchi. Kwa hivyo tunalia sana, tuone ya kwamba hii ni kitu kabla haijaanza tena. Watengeneze diversion ya watu kupitia, watu wenye kupitia kwenye miguu, wakina mama ambao wanaenda sokini, boda boda wote wanategemea hapa, hawana mlo hawa watu. Sikizo hawapati chakula kwa maana hapa imezibwa kabisa. Kwa hivyo ningeomba, na siombi, hii ni kazi ya serikali, si kuomba, mimi siombi. Kwa hivyo mimi naweza sema juu ya hii daraja nilivyo sema hivyo. Mimi ni MCA, ninapitia hapa na mguu. Pale mnaona pale nina point. Wakati mvua ninapitia tu hapa hivi. Ninapitia hapa tu hivi ninaelekea kwangu. Kwangu nyumbani ni hapa karibu na polytechnic. Hii shida imekuwa sasa muda mrefu. Lazima hatua ichukuliwe mara moja.